mtu wa Mungu unapookoka, tayari Mungu anakuvika vazi. Lakini ulipovikwa vazi, bado Mungu anataka akuongezee mambo mengi, akuweke kuwa mtawala katika nyumba ya Bwana. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu aliyeokoka ni mtawala katika ulimwengu wa roho, ni mtawala. Hata kama unaonekana ni mtu wa namna gani, lakini mapepo yanakuogopa, wachawi wanakuogopa, majini yanakuogopa, vinyamkera vinakuogopa, madunguri yanagonga ukuta, kwa sababu wewe ni mtawala. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu ni mfalme na wewe ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi watoto wa mfalme sio wafalme. Hata kama hujapewa cheo cha kuwa mfalme, lakini maisha unayoishi ni maisha ya kifalme. Bwana asifiwe sana. Wao wakiwa labda mkubwa serikalini, watoto wako wanaweza katibiwa Ulaya, wakatibiwa Marekani, wakatibiwa wapi, lakini tofauti na mtu wa kawaida. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unapopewa pete, maana yake Bwana amekupa kuwa wewe ni mtawala. Ni mtawala. Ni mtawala. Ni mtawala. Maana umeokoka, umevikwa vazi la wokovu. Kwa hiyo hatua inayofuata nakupa mamlaka Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu tukisoma habari nyingine natuambia kwamba akasema mvikeni viatu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amina. Hebu mwingine tusomee Waefeso sura ya 6 mstari wa 15. Amina, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo viatu ni kutumika. Bwana asifiwe sana. Usije kafikiri kwamba viatu labda ni viatu vya kuvaa. Unajua mtu anapovaa viatu hawezi kujichoma mwiba. Bwana asifiwe sana. Hata kijikwaa hawezi kaumia. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba tuvae viatu, maana yake ni namna ya kutembea, ni namna ya kwenda huku na huku kufanya kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye umekombolewa, wewe ambaye umeokolewa, hutakiwi kubweteka. Kukaa tu kwamba nimeokolewa basi, kumbe Mungu amekuokoa. Zipo hatua ambazo nataka uende nazo. Si kwamba umeokolewa tu inatosha. Na ndio maana tumegusia hata asubuhi kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba nenda kwa Farao, kamwambie Farao awaruhusu wana wa Israeli watoke Misri wakanitumikie. Watoke Misri wakanitumikie. Unajua siku moja tukawa tunahojiana na mtu mmoja kwa habari ya hizi sheria. Wana wa Israeli walipotoka Misri walikaa miaka mingi kama 430. Sasa tayari walikuwa wamezoea taratibu za Misri na ibada za Misri, kwa sababu wa Misri walikuwa na Mungu. Hawakuwa na muabudu Mungu aliye hai, walikuwa na abudu miungu. Kwa hiyo hao watu tayari walikuwa wamejijenga katika mazingira yale potovu. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walipotoka, Mungu alipowatoa, akaenda nao akawapa sheria, maana alijua kwamba Wamisri walikuwa wanaoana wao kwa wao, ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba atakaye oa umbu lake apigwe na mawe mpaka kufa. Kwa hiyo Mungu akawa anatengeneza na waondoa katika mpango ule, katika ile mipango iliyoko kule, ile hali iliyoko kule, kwamba wao ni taifa la Mungu, hawatakiwi kwenda kama wapagani. Wala sana, hawatakiwi kwenda kama wapagani. Wanatakiwa wajifunze utaratibu wa Mungu. Mungu anataka nini? Kwa hiyo Mungu akawafundisha, akawapa sheria. Yaani kile kitendo ni namna tu ya kuwatoa hapa ili watengenezee mazingira haya, wakati anaandaa mpango mahususi wa kuwakomboa, kuwaingiza kwenye mpango halisi. Inashangaza kuona kwamba kuna watu wamenang'ania pale pale. Wanasema Mungu alitupa sheria, Mungu alisema hivi na hivi, Mungu alisema hivi na hivi. Lakini hebu soma kile kitabu cha Wagalatia
ile sura ya 3 mstari wa 23. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23. Kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatuko tena chini ya kiongozi. Amina, Mungu atusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba torati alikuwa ni kiongozi wa kututoa kule, kutufikisha. Yani torati ana kikomo chake. Bwana asifiwe sana. Ana kikomo chake. Biblia inatuambia kwamba torati ana kikomo chake, ametoka hapa anatufikisha hapa. Na inatuambia kwamba tulifungwa mpaka itakapofunuliwa ile imani. Sasa Yesu amekuja, watu bado wameshikilia yale mambo. Ndugu, ni upotevu mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni upotevu mkubwa sana kwamba duniani hapa watu bado wameshikilia tu, wanasema Bwana, torati ya Musa. Wewe sio mwanafunzi wa Musa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wale wanaong'ang'ania vitu kama hivyo ni wanafunzi wa Musa. Lakini Musa anasema kwamba yuko mtu anakuja nyuma yangu, msikilizeni. Bwana asifiwe sana. Yeye Musa alikuwa anatabiri habari za Yesu kwamba yuko mtu anayekuja nyuma yangu, msikilizeni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo torati iliishia pale. Alipoinuka Yesu, basi haya mambo mengine yamekufa. Na pia anasema kwamba sikuja kutangua torati bali kutimiliza. Inamaanisha kwamba kulikuwa na mapungufu. Na kusoma kweli kuna mapungufu. Maana Biblia inasema kwamba jino kwa jino. Lakini Yesu anasema kwamba mtu akikupiga shavu, mgeuzie la pili. Hii ina maana kwamba Yesu anakupiga shavu la damu na nyama. Unapomsamehe umeshamgeuzia shavu la pili. Kuwa na msamaha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, endelea na Mungu wako. Mshikilie Mungu wako. Achana na vitu vingine ambavyo ni akili na mawazo ya wanadamu. Ukianza kufuatilia hata habari hizo zingine hizo. Kwa mfano ukianza hii wa Sabato. Sabato, yupo mtu mmoja alikuwa anaitwa William Miller. Yeye alianzisha akaanzisha hiyo huduma. Baada ya kuanzisha na akatanga kwamba mwaka 1842 Yesu anakuja. Watu kwa sababu walikuwa wanamwamini sana, wakakimbia wakaenda kwenye milima wakimsubiri Yesu anapokuja kuwanyakua iwe ni rahisi. Ndugu, hakuna urahisi kwa Mungu, hata uwe wapi Mungu uwezo wake unatisha. Amen. Mungu si mwanadamu anayeshindwa. Mungu si mwanadamu anayesahau. Mungu si mwanadamu anayepitiwa. Mungu akisema amesema. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu zote. Vitu vyote viko chini yake. Yeye ndiye aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo unaposhinda kulitazama vizuri neno la Mungu, ndugu yangu, hiyo ni chenga ya shetani.